Na niwaambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule asoi waliibia kura Bitok. Waliibia kura Bitok. Lakini wewe gajini wewe. Alafu waje na wape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo. Kwa kimoyo mo? Yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia ni alikuwa kandidati wangu wa kwanza kusukuma. So sikizeni. Wanajua I want to make it clear ndio watu waache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss tutamwaga damu wa singisho. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitok nikakaisha chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi sahi tunakunywa chai wote. Bitok, governor, Mandago, na kila mtu sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu koti moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya domination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama